Okay, hapa ni Tanzanite Kwala, ikiwa ni siku maalum kwa ajili ya Fountain Gate. Kama tunavyojua kwamba kuna Simba Day, kuna Wananchi Day, lakini hii ni Tanzanite Fountain Gate Day ambao wameiandaa maalum kwa ajili ya kuweza kuwatambulisha majembe wao, wanajeshi wao ambao wataenda kuwapigania msimu huu 2024-2025 kwenda kuitetea nembo ya Fountain Gate kwa msimu huu. Hapa ni watu wengi ambao wamejitokeza katika dimba hili kwa ajili ya kuweza kushuhudia mengi ambayo yanaendelea hapa, lakini pia kama Remoi TV na Vika Saba, niko tayari mahali hapa ya kukuletea update zote za kile ambacho kinaendelea mahali hapa, kukuletea matukio yote ambayo yanaendelea mahali hapa. Kama ambavyo unaona, mashabiki wamejitokeza kwa wingi katika dimba hili kwa ajili ya kushuhudia yote yale ambayo yanaendelea katika dimba hili, kiwa pia kuna waheshimiwa ambao wako mahali hapa, lakini pia katika tamasha hili au siku hii ya Tanzanite Fountain Gate hawataocheza peke yao. Wameandaa mchezo wa kirafiki dhidi ya Gor Mahia kutoka pale nchini Kenya, ambao ni mabingwa wa pale nchini Kenya. Hivyo watacheza mchezo wa kirafiki hapa. Tutaenda kushuhudia wachezaji ambao wamewasajili, nini ambacho wamejiandaa kwa msimu wa 2024-2025, na mabingwa hawa pia wa pale nchini Kenya, nini ambacho wamekiandaa kwa msimu wa 2024-2025. Endelea kubaki na sisi kwa update na matukio mbalimbali kupitia Remoi. Atafunga msilo ola wale kwenye academy kubwa pale nchini Nigeria. Nigeria Young Sport Academy, safi. Cheza kwenye timu kubwa kubwa, safi kabisa. Kwa mara mbili, yes, kikuu soka nchini Nigeria. Ola wale yule pale, ola wale, ola wale, take the position over there, take a photo, ladies and gentlemen. Naomba tuendelee, hatujamaliza bado. Fountain ni tamu, Fountain ni nzuri, mabibi na mabwana, na Nobo Johnny Nobo ana ubingwa Afrika, huyu msulu ubingwa Afrika, akiwa na nyimba e nyimba nchini Nigeria. Hii Fountain ni tamu, majirani msafura Fountain. Johnny Nobo, Nobo Nobo, njoo baba. Nobo, come to photo there. Yes, kutoka Tabora kwa Walina Asari, sasa anatumikia Fountain Gate Football Club. Makofi kwake. Naomba tuendelee na beki ya mpira, direki ya mpira, ndio Anaki, Anaki Mtambu Fountain Gate Academy. Alitumikia klabu ya FGA Talent ya Morogoro, ambayo chimbuko lake ni Fountain Gate Academy. Bosi wake yuko pale, Kevin Shabani Harry Mendez. Sasa sasa anafuatiwa na beki mzofu Aro, Aro makofi mazuri. Aaron Rulambo, Rulambo baba, kacheza timu 20, una baya timu 20, uzoefu mkubwa. Beki ya mpira, right back defender. Mabibi na mabwana, naomba niletee left full back, left full back, beki ya mpira, beki mwenye uzoefu, jezi namba 3 mgongoni, jezi namba 3 mgongoni, anaitwa Amasi Kadikilo. Kadikilo baba, Kadikilo baba, Kadikilo baba, huyu hapo, huyu hapo Kadikilo, ili jina moja kati Shafiki Mbuze, baba Shafiki Batambuze, Shafiki Batambuze, Shafiki Batambuze, beki ya mpira hiyo, anacheza namba 6, anacheza namba 8, Mpemba wa mpira hiyo, Mpemba wa mpira, ukisikia yake ya Mpemba huyo amekataa kule, amekataa kule, amekataa kule, acha, amesema nataka hapa hapa, hapo beki ya mpira hapo, lao Makame, Makame baba Mzanzibari, moja kati wa Zanzibari ambao mgumu, beki ya mpira hiyo, anatoka Ghana, Musa Bibu kutoka Cotton Sport, Cotton Sport hiyo, akitokea katika hiyo academy ya Cotton Sports Academy baba, anazima namba 4, anazima namba 5, chuma hicho, beki ya mpira Mtanzania wa Kidar es Salaam,
kacheza timu nyingi za vijana, alikuwa mashujaa msimu uliopita, amechagua Fountain Gate Football Club. Atakuwa miongoni mwa wachezaji wanaoandika historia katika mkoa wa Manyara. Asante sana. Sasa jina hili Isa Mbuzi, ndio hii ni beki ya mpira. Jitu mwitu. Situ. Jitu msitu. Jitu hilo. Jitu kweli kweli. Jitu hilo. Mbogo. Jitu hilo. Kwa 18 tu. Ah bwana. Hapo 18. Hapo. Kutoka Ivory Coast. Ivory Coast. Kwa Didier Drogba. Baba. Taa nyumbani kwake pale. Baba. Na nyuma kuna kiwanja cha mpira. Ndipo alipotokea. Jitu mwitu. Jitu msitu. Anaitwa Serge. Kiungo wa mpira. Kiungo bora msimu uliopita. Ligi kuu visiwani Zanzibar. Huyo amechomekea. Huyo ni mashine hiyo. Ni afande yule. Kura nana. Ni afande. Asante sana. Naomba niwaletee kwenu beki ya mpira mwenye uzoefu. Kapita vilabu vya majiji. Ndio. Alikuwa kwenye ile Gabon. Kombe la dunia. Yes. 2017. Helikosi. Mashine ya pili mbuni wake. Alikuwa biashara Dodoma. Timu kubwa pia zimewahi kumtaka. Kaichagua Fountain Gate. Sasa ukisikia tu ile jina wewe mwenyewe unajua linatoka mtoto wa nyumbani. Anaijua damu ya Fountain Gate. Wakati ya Ndembo akiwa na FGA, akiwa na Fountain Gate wakati ule tukiwa championship ama ligi daraja la kwanza. Hapo. Asante sana. Wakati huo naomba nimlete kwenu attacking midfield. Aba! Tazimo faida hiyo. Hili. Wewe bwana. Wingi. Wewe baba. Peter Azam. Wewe baba. Wewe baba. Nguvu shooting. Wewe kubwa. Huyo hapo. Chuma namba 8 mgongoni. Namba 8 hawavai watu wa shamba wa shamba. Lazima ujue mpira. Mpira upo. Na mtauona hapa. Mtauona ile eneo watu waelewe. Nataka nishushe chuma chenye uzoefu. Kuna haja kumsema sana. Kwa maelezo yake yanatosha. Waliomia jana wanamjua. Na jukwaa limempokea. Naomba twende kwa Elia. Omia. Elia. Chuma hicho. Huyo ni Mido kutoka Burundi. Burundi. Aimeleka mauja hiyo. Kutoka academy ya PVP pale. Huyo hapo. PVP. Huyo hapo. Fundi wa mpira. Burundi moja hapo. Kazi ipo leo. Naomba twende kwenye eneo. Kwenye eneo la right wing. Naomba nimlete kwenu. Selemani Mwani Gomez. Mchezaji aliyefunga mabao mengi msimu uliopita ligi kuu visiwani Zanzibar akiwa na KVZ wakati wa 22 mtoto wa Chuga wakati anakuja kwa hapo tu. Naomba nimlete sasa John Kelwis kwa sababu ya muda. Karibu John Kelwis, makofi mazuri habibi na bwana, anambia doze doze. Naomba nimlete kwenu MVP shuku msimu la puta NDC Chapu William Edinger wapo. Hiyo ni STR mabasamia msimu mitatu wa championship. Hii ni STR 42. Huyo hapo yupo Fountain. Asante. Naomba ni mleke mchezaji mzoefu. Huyu simtambulishi sana. Dixon Ambuzo. Kwenye getachi baba. Dixon Ambuzo. Anacheza na wajili wake wa zamani Gor Mahia FC. Ah, ni Mbundo. Una baya. Clarence. Una baya ligi. Amepita Gor Mahia. Una baya. Amepita pia Gor Mahia. Huyo hapo. Dixon Mbundo. Nakuletea mzoefu. Ndio. Salumu. Kihimbwa. Kihimbwa. Miaka 15 kwenye game. Chuma hicho. Miaka 15 kwenye hicho. Chuma kwenye game. Technician. Naomba twende kwenye eneo muhimu. Ndio. Striking force. Ndio. Naomba nimlete kwenu. Patrick Lombo. Lombo. Kutoka DRC. DRC Congo. Ndio Arakoko. Hapo kwenye misitu. Kwenye misitu. Anapiga kulia. Lombo Patrick. Huyo hapo. Wakongo wanajua Tabora United msimu uliopita.
kawafunga-funga sana msimu uliopita. Wanajua wakongo kuumiza. Na anakushangilia kwake kubaya. Hashimu Omar kila mile. Zao la Fountain Gate kila mile. Sports Academy, zao la Members, zao hilo hapo. Alipandishwa msimu uliopita akafunga mabao mawili kwenye mechi tano alizo cross. Landry Muzi, huyo Landry baba, huyo hapo, huyo Franco baba, huyo hapo, huyo wapi huyo baba? Waambie Ivory Coast, Ivory Coast hiyo Cameroon, Cameroon ni mjombake na Eto. Oh eh, na wewe alikupigia simu eh, mliongea na kanipigia kanambia wewe bali kazi wanayo. Sasa tunakwenda kwenye eneo lingine muhimu. Naomba twende kwenye juniors. Ndio wachezaji waliopandishwa. Ndio ndani ya Fountain twende kwa haraka haraka. Hassan Mei, jezi nambari 77, zao la Manyara. Hassan Mei, Hassan Mei, magugu hiyo. Hassan Mei, magugu, tupige makofi wana Manyara, tupige makofi basi. Huyu hapo mtoto wa nyumbani, Hassan Mei, mtoto wa nyumbani, mashine ya nyumbani kabisa. Amasi Nada, mido ya mpira, mido Amos Nada, Amos Nada, mgoni mmoja, mgoni mmoja hapo. Hassan Nada, mgoni mshamba una baya hapo. Naomba nimlete Arafati Ali, Captain Konde, Captain Konde, njoo baba, kutoka Azam ya vijana amekuja Fountain Gate. Left foot magician, ndio kama sungura, mtoto wa Mtwara. Ubaya huo eh. Naomba nimlete Abdulrazak Salum Othman, jezi nambari 20 baba. Sasa msimu yes, tunaweza tukamtambulisha leo, kesho tukamtangaza ameenda Ulaya. Huyu tu kiumbe huyu hapo, kiumbe hiki zao la Fountain Gate. Mbona kikole hivi kina mambo? Saduki, makofi mazuri. Saduki, Saduki sai Fountain Gate Academy, huyu hapo. Zuru, nataka watu wamtazame vizuri huyu. Wamtazame.